Sinaman. On spot. Hey, my God, man. Yes. Laura, kama huwa ka corona kano. Ay, corona yene yare reja. Oh, corona yene ata wana mifuwaji school korabal hola bari. Korabal hindi karipu. Ay, karipu. Hey, mwana. Hey. Mabari yako. Mzuri. Hey. Hey. Hey, mbari yako. Mzuri, mzuri. Hey. Muziki tu kidogo tu hapa. Ati muziki? Eh. We. Yaani kulima shamba uwezi, lakini kazi ni muziki tu. Dalima. Dalima. Acha niite babako akuje ajione kwa hii. Sahulu. Hey. Yani ewe kasi nogura sa ingoma mbindu mino. Era, era. Ewe. Ezimo ina kukuro kurekere siana mo. Ewe. Ezimo ina kukuro kurekere siana mo kuchoku somele sukutu. Nakora kwa solimbo lele luar la trending. Trending ni yobindu si? Yani uliya. Solingi na mwana. So nani? Kwa ile ingombe school. Siwe ndo ulimnunulia hiyo simu. Hii ni ya kusomea weso la kiasa kama mwana. Ewe, ewe. Kama solo kola hako kochi kasi chini. Hii simu ndapeleka kwa choo. Ndakanyakia chini ndapeleka kwa choo wewe. Na kubo oranga. Sicha rudia tena. Na kubo oranga yewe. Cha, ninyango uche ocho ni. Ufunguli chingono. Cha, cha, cha. Cha, cha mwana unu. Wakalie na kwambia mwana maisha ya zaimu kukaza tu. Eh horre kwa nori kayo. Ma, nakwambia huku injo kitembe wewe ndio ulikaa kwa hii ushako sasa umekuwa tu ushako pekee. Aya, kubole kuruwa bere ya maisha kama mkulu sana. Nakwambia hata sikutaka kurudi but hii ukonja corona ndio imefanya nikakuja. Lakini inola kwa sababu maisha kwa holimo ya kusongere nono. Nakwambia mimi ukikuwa huko nje nakwambia yafaa tu ushike hivyo siwezi nikafanana venye nyinyi mnafanana huko usha. Hapo ranga ina hapa saa sita. Kwali ile. Sasa nakuwa ranga hiyo. Siona kwa la ndiye nyanga sasa kwa ukole sino. Ujono kasi. Mimi ni waleke. Eh, ujono kasi. Una siona kwa la nyaka ujue wewe. Eh, nakwambia. Nakwambia wewe ndiye yafaa uoleke ningekupata kama wewe usha uoleke. Hapo ranga wewe si kitu. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Amile siku bana. Nilidewa panili waka na nguo yote bana. Eh bana, wewe uliyo pombe uliendaje? Unajua jana nilala sare. Eh, nilianguka kwa maji bana. Bana mimi hata mimi tena sitakunywa kwa pombe bana. Sitakunywa kwa pombe tena siku nyingine bana. Ai, kwa sababu ni mashiso bana. Ai, hata ukuli pale. Jaya, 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 jaya